na Mdidmas, kuna madai labda kwamba naibu rais anajaribu kumwinda Martha Karua. Kuna ukweli katika swala hilo? Sisi si kwamba naibu rais anawinda Martha Karua. Sisi tunawinda Wakenya wote, hata akiwemo ndugu yangu huyu mjumbe wa Kamkunji, Mheshimiwa Hassan. Tunamwinda pia nikitoka hapa ndazungumza na yeye. Atawindika huyu. Tunawinda Wakenya wote. Na muda wa wale ambao tunawinda, muda wa kuwanasa wale ambao tunawawinda haujakwisha. Bado upo na tutaendelea. Vile sisi tumekuwa tukiambia Wakenya kwamba katika mrengo wa Kenya Kwanza, tunafanya kazi kwa mlango ambao uko wazi kwa wale ambao wanataka kuja kuungana na sisi ili tujenge Kenya moja. Tupo tayari, ila tu tofauti iliyo kati yetu ni kwamba sisi tunaunga mkono na viongozi wengi wale ambao wamechaguliwa. Lakini kuna narrative ambayo marafiki zetu wapinzani wetu wa Azimio wamekuwa wakijaribu kuendesha. Wao wanakwenda kumtafuta kama wanataka mimi ni waunge mkono. Wananiambia hapana, wewe Mheshimiwa Didmas, tunajua una umaarufu kula katika mkoa wa Magharibi, lakini hatutaki uje utuunge tu wewe mwenyewe. Kwanza tukusaidie kwanza uunde chama. Kwa hivyo wao wanasema kwamba kuna vyama vingi ambavyo vinaunga mkono Azimio, na wale ambao wanaunga mkono Kenya Kwanza ni vyama vichache. Tofauti ni kwamba vile vyama vingi ambavyo vinaunga mkono Azimio vimebuniwa hivi majuzi. Unakuta chama akina hata MCA mmoja, akina mjumbe mmoja, mtu ameketi juzi akakiunda, alafu kisha baadaye akakiunganisha kule kwa Azimio. Ukiangalia viongozi ambao wamechaguliwa ambao wako nyuma ya muungano wa Kenya Kwanza, kama wangekuwa kwamba kama sisi pia tungewaambia kila mmoja wao aunde chama ndio aunganishe na UDA na Ford Kenya na ANC, tungekuwa na vyama zaidi ya 150. Manake wale viongozi wengi ambao wamebobea hasa katika mkoa wa Kati, mpaka mbunge wa rais mwenyewe, na wale viongozi wengi ambao wako na ushawishi kina Senator wa Matangi, Kabogo, wote wamemwacha Rais Uhuru Kenyatta katika eneo anakotoka ako Uchi. Wote wako katika muungano wa Kenya Kwanza. Sasa rais ameenda kupatiwa hifadhi katika maeneo mengine. Na hiyo ndio tofauti kati yetu ya Kenya Kwanza na Azimio. Sisi hatuna haja ati watu waunde vyama. Tunataka tuwe na muungano wa kitaifa. Tunataka kwamba kila mmoja wetu ambao katika muungano wetu huu ajihisi kwamba tuna ajenda ya kitaifa. Unajua vyama viko na ajenda ya kiregionali ama ajenda ya sehemu fulani. Unakuja kwamba PA pengine iko na ajenda ya watu wa Kilifi, pengine DAP iko na ajenda ya watu wa Bungoma. Sasa hiyo inamaanisha kwamba muungano wa NASA kwa ujumla wote hauna ajenda ambayo ni cross cutting kwa taifa nzima. Mpaka wakae kitako na chama kutoka ukabila kutoka kona hii, chama kingine ya kabila kutoka kijiji hii ndio waunganishe. Lakini sisi tunaunganishwa na bottom up, uchumi bora, pesa mfukoni. Naona umeguzia kweli masuala mengi. Yusuf, msikia amesema kwamba mko na vyama vidogo vidogo ambapo kidogo inawafanya mnalegea kidogo, utasemaje? Hiyo si kweli kabisa. Mwenzangu amesahau kwamba hata hiyo UDA ambayo yupo yeye alichaguliwa kama Jubilee, tuliingia chama, tuliingia bunge wakati uliopita akiwa Jubilee. Ni majuzi tu UDA imeundwa. Ni chama cha mtu. Yeye ni passenger tu pale. Kuna vyama vingi ambavyo vinaongozwa na viongozi na vinara wakubwa kubwa wa nchi yetu. Ni viongozi ambao wamedhaminiwa na wamechaguliwa na jamii yao. Na Kenya ni muungano wa jamii. Ukisema jamii ya Bungoma haina maana na hawana haki ya kutengeneza chama chao, ni kama unawadharau. Kwa hivyo sasa hivi tunapokaa sasa hapa, Azimio ndio muungano mkubwa kabisa wa kisiasa kuwahi kuundwa katika historia ya kisiasa ya nchi hii. Ni kubwa zaidi kuliko hiyo, kwa sababu upande huu mwingine ni chama cha mtu mmoja, hakutaka wengine. Sasa Azimio ilipoanza kuundwa ikaanza kuwa kubwa na kuanza kuwakilisha Wakenya zaidi, ndio wakaanza kutaharuku, wakaanza kubabaika.
ndio kwa haraka mwenzetu huyu Mdavadi akakaribishwa, mm-hmm. Wetangula alikaribishwa, mm-hmm. na leo juzi jana ulikuwa unaona kwamba vyama vidogo vidogo ambavyo alikuwa yeye mwenyewe kiongozi wa huyo UDA alisema hizi ni vyama vya kikabila. Chama cha Moses Kuria, chama cha Kabogo, aliwadharau akasema ni hizi vyama vya kikabila. Sitaki kushirikiana na vyama vya kikabila. Nataka Kenya yote pamoja. Aha. Lakini Viereje jana yeye mwenyewe wote aliowakaribisha ni wa mkoa moja, mm-hmm. wa kabila moja. Mm-hmm. Jambo jingine ambalo ndugu yangu amelizungumzia ni wanasiasa. Wanasiasa wengi wako kule. Lakini ukiangalia katika historia ya chaguzi zetu, mimi mwenyewe nimesimama tatu. Ni kwamba wananchi wa Kenya hawana huruma. Uchaguzi utakapofika, hao viongozi unaoona, mm-hmm. Wakipiga makelele pale, mtu ambaye pengine atachaguliwa, watakaochaguliwa ni wachache. 70%, 70% ya wabunge, mm-hmm. maseneta, watakwenda nyumbani. Kwa hivyo mtu ambaye anakwambia kwamba mimi nimewakusanya viongozi, amewakusanya viongozi wa sasa, lakini tarehe 9 mwezi wa Agosti, mm-hmm. kutakuwa na kivumbi, wengi wao watakuwa wamekwenda nyumbani, mm-hmm. kwa hivyo asitegemee kwamba hao ndio watamletea kura siku ya uchaguzi. Sasa hivi tu ni ndoto, na siasa hizi za kufanya mikutano mikubwa mikubwa barabarani, mm-hmm. ukiwa juu ya gari, mm-hmm. haionyeshi kwamba wewe ndio unapendwa zaidi katika nchi hii. 90% ya Wakenya hawaendi kwenye hizo mikutano za hadhara. Wako kazini, wanafanya kazi zao, wanaangalia, wanataka mwelekeo, wanataka itikadi, wanataka mtu ambaye ana fikra ya kuwapeleka mbele. Na unavyojua sasa hivi jabali wa kisiasa mkongwe ambaye Wanakenya wanajua kwamba amepigania demokrasia yao, haki zao za kibinadamu, amepigania kuleta katiba hii. Huyu mzito ambaye amepalilia nchi hii na akapanda mizizi ambayo sasa hivi yameota ya kidemokrasia na maendeleo na utulivu, ni Raila Amolo Odinga. Naona baraza hapo kidogo.